kuna ndugu yangu kuna mambo changanya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinachanga. Kesho kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni rata. Hapo important issue hii. Amini ninachokwambia. Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni rata? Eh? Hii kisa umegombana nao. Sababu ni nini haswa? Kisa ni, nini? Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni rata. Ujui hilo? Kuanzia daladala kama ya kwangu. Ni lazima tukate leseni rata. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule rata. Mbali na hapo, gari za mizigo, ziwe kubwa, ziwe small, vidogo dogo, lazima tukakate leseni rata. Bajaji nao. Viguu vitatu vipi? Lazima ukakate kule leseni rata. Mbali hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao. Basi, lazima ukakate leseni rata. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha. Lazima wakakate leseni rata. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii. Haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni rata. Welewi. Mimi ndo nakupa darasa. Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sio na kitu gani hivi? Unagombana sio na kondakta wako na dereva wako, utokee hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya uko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Okay. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu. Unajua kwenye vitu ambavyo siko umeongea point maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua. Sawa sawa. Ndio. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao. Latra, niko kiganjani. Latra. Na mama anasema hivi. Kazi iendelee. Usimamia usalama. Usajili wa hudumu. Wewe utatua migogoro na kusimamia utendaji kazi. Latra, ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Latra, ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika. Za usafiri ardhini kwa Tanzania hii. Ujambo mtazamaji, na karibu katika kipindi cha usafiri na maendeleo. Kipindi kinachoandaliwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Nikualike uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyopo chini ya Wizara ya Uchukuzi. Wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyambarawa, ambaye ndiye waziri wa uchukuzi. Na kipindi cha leo kinaangazia hali ya usafiri katika kipindi cha mwisho wa mwaka kwa mabasi ya masafa marefu kutokea kituo cha mabasi Magufuli kwenda sehemu mbalimbali nchini. Mtazamaji, Bwana Yudi Nziku ni afisa mfawidhi wa LATRA katika kituo kikuu cha mabasi Magufuli, na hapa anaelezea hali ya usafiri kwa ujumla katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Hali ya usafiri kwa hapa stendi ya kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli ni nzuri katika kipindi hiki cha mwezi Desemba na kuelekea mwisho wa mwaka. Katika kipindi kingine cha miaka mingine tumekuwa kuna tofauti, lakini mwaka huu kwa ujumla mabasi yapo mengi ya kutosha. Abiria wanafika kwenye kituo chetu, wanapata huduma ya usafiri na wanaondoka kwa wakati. Kwa ujumla hali ya usafiri kwa hapa stendi ni nzuri na imarika. Kwa upande wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, tumejipanga na kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba abiria wanapofika hapa stendi wanapata huduma za usafiri ambazo zinatakiwa kupatiwa. Kwa kuzingatia hilo, tumeweza kuimarisha kaguzi za mara kwa mara na kutoa huduma za masaa 24.
tupo hapa na tuna ofisi yetu hapa, tumeweka utoaji huduma wa masaa 24 na tunawafikia wadau wote. Abiria wanapofika na malalamiko yao, wanapata huduma stahiki, tunawasikiliza, tunawahudumia na tunaweza kutatua matatizo yao kwa wakati. Na kama msafirishaji anapata changamoto zozote zile, pia naye tunamsikiliza kwa pande wetu na kuweza kumpatia huduma au ushauri unaotakiwa. Kwa ujumla katika kipindi hiki cha mwezi wa Desemba na kuelekea mwisho wa mwaka, hali ya usafiri imekuwa ni bora kuliko miaka yote. Mtazamaji, mara baada ya serikali kutangaza kurejesha kwa ratiba za saa 24, zimeleta unafuu kwa kipindi cha mwisho wa mwaka na kuwa tiba ya msongamano wa abiria na mabasi yanayoanzia safari katika kituo cha mabasi Magufuli. Bwana Nziku anafafanua zaidi. Katika kipindi hiki cha mwaka huu, toka serikali yetu ya awamu ya sita iliporuhusu kuanza safari za mabasi ya masaa 24, tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba abiria wanasafiri kwa wakati. Na hii ratiba za masaa 24 zimeweza kusaidia hawa abiria kutoka kwa wakati. Wanachagua wao wenyewe muda ambao wanataka kuanza safari, na wanapofika hapa wanapata hizo huduma. Kwa hii imesaidia pia kuondoa hizo changamoto za msongamano wa abiria. Miaka ya nyuma kulikuwa na msongamano wa abiria hasa nyakati za asubuhi kuanzia saa 12, kwa sababu magari mengi yalikuwa yanatoka muda mmoja saa 12. Lakini kwa sasa baada ya kuanza utoaji wa hizi ratiba za masaa 24, kwa hiyo magari yamekuwa yakitoka kwa kuachiana nafasi, lakini pia hata abiria wameweza kupata nafasi wao wenyewe kujipanga kwa ajili ya kuanza safari kwa muda ambao wanataka. Kwa hiyo kwa ujumla hii imesaidia sana kuondoa msongamano. Na mpaka sasa pia tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, hata ule utoaji wa leseni za muda mfupi kwa sasa umepungua. Mpaka sasa toka mwezi wa 12 huu unaanza, tumeweza kutoa leseni za muda mfupi kwa magari 7 tu, kuongeza wigo wa kuweza kutoa huduma kwa wasafirishaji. Upandaji wa nauli kiholela ni mojawapo wa changamoto zilizozoeleka katika kipindi cha mwisho wa mwaka kwa miaka iliyopita. Bwana Nziku anaelezea namna walivyodhibiti upandaji wa nauli kiholela kwa mwaka huu. Kwenye eneo la kudhibiti upandaji holela wa nauli, tumeweza kuweka mikakati ya pamoja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa abiria, lakini pia kwa wasafirishaji. Nauli zetu ambazo tumezipanga zipo kwenye mifumo ya ukataji tiketi za elektroniki. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya kufanya hao wasafirishaji na abiria kupata elektroniki tiketi. Kwa hiyo swala la kupanda nauli kiholela holela kwa sasa limepungua. Yamebaki makampuni machache ambayo yenyewe yana utaratibu wa kutoa tiketi mbili mbili. Wanaanza kutoa tiketi za kwenye kitabu, lakini baadaye wanakuja wanabadilisha zile tiketi, wakatia abiria kwa tiketi za elektroniki. Na hii imekuwa ni changamoto. Sasa tumebaini kwamba wale ambao wanafanya hivyo ndio wanakuwa na tabia ya kupandisha nauli mara kwa mara. Na wengine wanatoa huduma au wanawakatia abiria tiketi sehemu ambazo magari haendi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Lakini katika eneo hilo hapo tumeweza kuweka mikakati ya pamoja kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu kwa pamoja na kuweka mkazo wa kutoza faini. Mawakala wa usafirishaji kutoka kituo cha mabasi Magufuli wanaelezea hali ya usafiri ilivyo kwa sasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kulinganisha na miaka mingine. Kipindi hiki imekuwa ni tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu kitendo cha kuruhusiwa mabasi kutembea usiku kumechangia kutoa ule msongamano wa abiria unaokuwepo katika kipindi cha miaka ya nyuma. Kwa mfano 2022 2021 ilikuwa kipindi hiki watu wamejaa, magari hakuna, lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti kubwa, kwa sababu mabasi, kitendo cha kupewa ruhusa mabasi kusafiri usiku kimepunguza msongamano mkubwa ambao ulikuwa unasababishwa na
uchache wa magari, kwa sababu sasa hivi gari linaweza kutoka Tanga sehemu zenye kilomita 450, 700 ikaja na ikarudi. Kwa hiyo nasema kwamba tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuliona hili la kutoa leseni ya usafiri wa usiku, lakini imeweza kuchangia si peke yake kuongeza mzunguko wa uchumi bali hata msongamano wa watu katika kipindi hiki cha mwaka mpya. Kikubwa wasafirishaji au wadau wa usafiri ni kuzifuata zile sheria za usalama barabarani, ikiwemo kuhakikisha kila dereva anafuata sheria za usalama barabarani, na hata sisi mawakala kuhakikisha kwamba zile sheria za kuwauzia abiria tiketi basi siwe za kuona unamuuzia kwa bei ambayo sio elekezi. Hapo tutakuwa tumeweza kufanikisha maslahi ya Watanzania wote ambao wanahitaji huduma ya usafiri. Bado hatujapata changamoto kwa sababu abiria bado hajakuwa wengi kiasi hicho. Kwa bado ule tunategemea wiki hii ambayo ndio tumeanza nayo ndio itakuwa ina abiria wengi. Sasa rai kwa wenzangu ambaye tunaifanya nao safari moja kuelekea kanda ya Ziwa, tujitahidi kwa mwezi huu au hii wiki tuwahudumie wateja wetu bila kuwakera kwa nauli zile elekezi walizozipanga serikali, kwa sababu kuna wakati maajenti ndio wanaongeza nauli kutokana na mafungiwa matajiri. Safari za masaa 24 kwa kipindi hichi zimetusaidia sana, kwa sababu kwanza tumepunguza ule msongamano wa abiria ambao wangekuwa wapo asubuhi. Kwa abiria sasa hivi anachagua muda wa kuondoka. Kuna abiria anataka kuondoka alfajiri saa 11. Yupo abiria anataka kuondoka saa 12. Yupo abiria anataka kuondoka alasiri saa 9. Na wapo wengine wanaondoka paka saa 4. Kwa hiyo kumeleta gepu kubwa sana. Wito wangu kwa abiria wajitahidi kuelekea kwenye ofisi husika ya kampuni. Kwa sababu kuna wakati abiria wanaandikiwa huko mitaani. Wakija hapa wanazagaa. Mona. Na wajitahidi kwamba wapate zile tiketi ambayo imeidhinishwa na mamlaka. Sio waandikiwe tiketi ya mkono. Umeona? Abiria wengi wamekuwa wanaandikiwa tiketi ya mkono ndio wanapolanguliwa pale. Ukiingia kwenye mashine huwezi kumlangua abiria. Kwa hata abiria anapoandikiwa laki ni kwenye tiketi ya mkono. Sio tiketi ya mashine. Tiketi ya mashine haiwezi kulangua kwa sababu imesetiwa. Mtazamaji, ni vitu gani abiria ama msafiri anapaswa kuzingatia kipindi anaandaa safari yake? Bwana Nziku anatuelezea. Kwa upande wa abiria ni wasi abiria wanapopanga kusafiri wanatakiwa wazingatie yafuatayo. Ya kwanza, wafike kwenye ofisi husika za kutolea huduma au watafute ile kampuni kwenye mtandao kuhakikisha kwamba wanapata tiketi za kielektroniki. Mahali popote pale wao wenyewe wanaweza kuingia kwenye tovuti ya kampuni husika, wanakata wao wenyewe tiketi. Au kama wanashindwa kuingia wao kwenye hiyo tovuti ya kampuni, wanaweza kufika ofisi husika ya kampuni na kuomba kupata huduma na wadai electronic ticket. Lakini kikubwa sana sana wanachotakiwa kujihakikishia zile taarifa ambazo zimeingizwa kwenye ticket, wahakikishe kwamba zinakuwa ni sahihi. Zinaelekeza jina la abiria liwe limeandikwa kwa usahihi, namba ya simu, mahali ambapo abiria anatoka na mahali ambapo anaenda. Lakini muda wa safari, kwa sasa tumebaini kwamba abiria wengi wanachanganya ule muda wa kuondoka ambao unaandikwa kwenye tiketi. Mida ambayo inaandikwa kwenye tiketi za elektroniki imepangwa kwa masaa 24. Kwa hiyo utakuta kwamba gari lina ratiba ya kuondoka saa 3 usiku. Sasa abiria anapokagua ile tiketi yake anafikiri kwamba gari linaondoka saa 3 asubuhi. Aidha, niusisitize matumizi ya tag, luggage tag ambazo zinatakiwa ziwekwe kwenye mizigo ya abiria.
wasafirishaji wanawajibika kuweka alama ya utambulisho kwenye mizigo ya abiria inayohifadhiwa kwenye buti. Na abiria wanapofika kwenye gari, wanatakiwa kuhakikisha kwamba mizigo yao inawekwa alama ya utambulisho wa mzigo husika ili kuepusha upotevu wa mzigo. Bwana Daudi G. Daudi ni katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini la TRACCC, na hapa anatoa tathmini yake ya usafiri katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tathmini yetu ni kwamba katika muda huu tumekuwa tukifika hasa kwenye kituo kama hiki cha Magufuli hapa Mbezi, kuona changamoto mbalimbali ambazo abiria wanazipata na kuwasaidia kuzitatua. Mara nyingi tunafika asubuhi wakati magari ndio yanakuwa mengi yanapotoka, lakini tukumbuke kwamba kwa sasa hivi huduma za usafiri ziliruhusiwa na ni masaa 24. Kwa hiyo kwa muda wote ule abiria wanakuwepo wanaosafiri, wengine wapo katika kusubiri kwa ajili ya safari zao, na kadri tunakutana nao na changamoto mbalimbali tunashirikiana na wadau. Wadau wakubwa ambao tunashirikiana nao, kuna maafisa ambao wapo katika ofisi za LATRA ambao ziko hapa katika jengo la stendi kuu ya Magufuli. Tunashirikiana nao kwa karibu sana, hata kama kwa leo asubuhi kuna baadhi ya changamoto tulikutana nazo za abiria na waliweza kusaidiwa na wakaweza kuendelea na safari zao. Kwanza nafikiri hata wale ambao wamepata nafasi ya kupita katika kituo hiki wanaona ile msongamano umepungua sana baada ya kupata hii nafasi ya kuwa na safari za usiku, kwa sababu watu kwa nasafiri asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kwa hiyo unaona ule muda wa msongamano ambao tukiuzoea kwamba ni lazima sana ni asubuhi, kwa sasa umepungua kiwango kikubwa sana. Na hii inasaidia pia hata kuweza kusimamia baadhi ya operations, yani huduma mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Kwa hiyo kwanza niwapongeze serikali na LATRA ambao wamekuwa wakisimamia hapa maafisa wao. Pia maafisa wao wamekuwa ofisini kwa hapa katika kituo cha Mbezi, wanakuwa ofisini masaa 24. Wanafanya kazi kwa kupokezana kwa zile awamu, zile shift za kazi. Kwa hiyo nalo ni jambo jema. Kwa kama tulipofika hapa asubuhi tulikuwa na mtu aliyekuwepo tangu usiku na ametoka kwenye shift yake ameingia mwingine wa asubuhi, tumekuwa tuko naye. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona improvement ni kubwa sana kwa abiria. Ila changamoto zipo. Tukiangalia upande wa changamoto, mara nyingi abiria wanaosafiri huwa si wale wale. Kwa hata kadri tunavyozidi kuwapa elimu, zinatakiwa ni swala endelevu. Kuna mambo ambayo ni ya msingi machache ambayo wanatakiwa tuendelee kukumbushana nao. Kwa mfano, abiria wengi wanakuwa na changamoto za kwamba muda wa usafiri, kusoma tiketi zao. Hizi nafikiri hili nilitoa kitu kama rai kwamba abiria anapokuwa amekata tiketi kwa ajili ya kusafiri, aisome vizuri tiketi yake na yani asioni aibu kuuliza hata kabla hajaondoka kwamba sawa, nimeshakata tiketi yangu, naona majina yangu yako sahihi, muda wa kuondoka ni huu, ni mchana au ni jioni ama ni alfajiri. Ila awe na uhakika kwamba anataka kufika kituoni saa ngapi na kituo kipi. Kwa sasa hivi kuna nafasi ambayo magari yanaanza kwenye vituo mbalimbali, wengine wanatokea maeneo ya Temeke, wengine wanatokea Kigamboni, wengine wanatokea Shikilango. Kwao abiria aweze kuwa na uhakika kwamba baada ya kukata tiketi yake anajihakikishia na ofisi husika kwamba anaanzia safari katika kituo kipi na saa ngapi. Pia tusisitize sana abiria aweze kupata tiketi yake iliyoprintiwa. Tunasema tiketi mtandao, sio kwamba mtandao. Wengine wanaona kama teknolojia hii inaweza ikawa ni kubwa sana kwa mtu unayemtegemea, lakini tuseme tiketi iliyoprintiwa ambayo inaonyesha taarifa sahihi na ikionyesha na gharama sahihi ambayo ameitoa. Changamoto kubwa tunayoiona, abiria wengine wanakuwa wamekuwa na tiketi ambayo imekatwa kwa gharama kubwa ambayo ni ya kuandika kwa mkono, anaambiwa gari itakapofika ndio kifaa cha kuprinti kitakuwepo. Akifika anaprintiwa ambacho kina nauli ambao kwa mara zote tulioziona hapo zinakuwa ni pungufu kwa wale wenye changamoto. Kwa hiyo tumemwambia kwamba na tunawashauri kwamba kila mtu hakikishe kwamba anapokata tiketi anapata ile tiketi iliyoprintiwa na aweze kuisoma vizuri. Kila jambo halikosi changamoto. Bwana Nziku anaelezea changamoto wanazokutana nazo kituoni hapo. Pamoja na utoaji wa huduma zetu kwa ufanisi, bado zipo changamoto ambazo zinatukabili hasa hasa kwa upande wa abiria. Abiria wanapofika stendi hapa, wengi wamekuwa na sitofahamu kwamba ule uelewa wao ni mdogo wa kupata hizo taarifa. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni abiria kutokupata taarifa sahihi. Hiyo ni changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza kwa hapa kwetu.
abiria wanafika, wanaweza kukutana na mtu yeyote ile, wanaweza kuuliza kusema bwana nataka niende sehemu fulani, lakini wakamwamini yule mtu akawapa tiketi ambazo ni sio halali na kuwakatia tiketi mahali ambapo gari hilo haliendi. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo imekuwa ikitukabili. Kwa abiria anapokutana na hiyo kadhia, tumekuwa na ule utaratibu wetu wa kumwelimisha alafu na kumweka kwenye utaratibu ambao anatakiwa. Lakini jambo lingine ambalo tumeona abiria wetu wamekuwa wakipata changamoto ni ile changamoto ya kudai tiketi ya kartoni. Bado kuna baadhi ya wananchi hawaamini hizi tiketi za kartoni kwamba ni tiketi halali. Kwa wengi wanaamini kwamba zile tiketi ambazo zinaandikwa kwa mkono ni ndio halali. Kumbe uhalisia zile electronic ticket ndio tiketi ambazo ni halali zinatambulika na serikali. Abiria waliokuwa wakielekea kanda ya ziwa wanaelezea kadhia waliokutana nayo na namna afisa wa LATRA alivyowasaidia kupata haki yao na kuendelea na safari. Sasa nimefika hapa tangia saa 11. Nimekata tiketi ya kwenda kama tangia tumeingia kwenye gari hii, tumekaa tu wee. Nikaona muda unazidi kwenda, saa 3 poa imetukuta hapa kwenye stendi. Abiria wenzangu na washauri kwanza hivi sasa tujifunze kukata tiketi kupitia mtandao. Sio kupewa mkononi. Tiketi ya mkononi ni ya kuibiana. Tiketi ya mtandaoni ndio iko sahihi. Tujifunze kwanza hivi sasa jamani. Tumeshaumia. Ah, changamoto ya kwanza nimekatiwa tiketi na nauli ambayo sio sahihi. Nauli ambayo ilipaswa iwe 46 imepelekwa paka shilingi 1050. Alafu sasa nikiangalia na usafiri ambao nimekatwa tiketi ya 1050, yani hauna hadhi ya hiyo shilingi ambayo nimeambiwa. Ah, mimi ninawashauri cha kwanza wawe wa kweli, alafu cha pili wawe wa aminifu. Maana hii ni huduma endelevu. Sasa ndo kama hivi wameaibika kwa kitu kidogo tu. Na kikubwa haya ni waache tamaa. Kwa abiria wenzangu na washauri, cha kwanza wawe makini, afu na cha pili wakate tiketi kwa njia ya elektroniki. Mbona kama hivi tumekata tiketi mkononi imetukuta majanga kama haya. Tumekatwa tiketi kwa bei tofauti ambayo na iliyopangwa na serikali. Alio nimefika hapa leo mapema kama saa 1:15 hivi. Mali nakuja tukapanda. Tunataka kupanda tuambiaje nauli imepanda imebadilishwa. Kwanza tarehe 8 imepanda nauli 1055 kwenda Singida. Kasema kweli hiyo? Alio hiyo kweli. Washikaji tukawa bembeleza wakakataa. Ikabidi tubururu wetu mizigo twende hizo. Tukapanda kwa 55. Tunaenda Singida tukalipa nauli hiyo 1055. Na mpaka sasa bado tunafikiria hiyo 1055 sio nauli iliyo sahihi. Na mpaka sasa wengi hapa tuna shida nyingi kibao, na hapa tulipo tunaenda kwenye majukumu ya kikazi. Mtazamaji, na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha usafiri na maendeleo. Usisite kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kutuma maoni yako pia katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Lakini pia endelea kutumia mfumo wa imrejesho. Mfumo huu utakuwezesha kuwasiliana na mamlaka. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, hadi wakati mwingine, kwa heri. Kuna mambo vinachanganya mimi ujue wewe. Hey. Yaani kuna vitu vinachanga. Kesho sichotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Baba, important issue hii. Amini nachokwambia. Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Hii kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini? Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Ujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu. Ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, bodaboda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo,
ziwe kubwa, ziwe small, vidogo dogo. Lazima tukakate leseni rata. Bajaji nao. Vigu vitatu vile. Lazima ukakate kule leseni rata. Mbali hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanya kazi hao. Basti, lazima ukakate leseni rata. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha. Lazima wakakate leseni rata. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii. Haya madadala yetu yote haya ambayo. Usipokata leseni rata. Welewi. Mimi ndo nakupa darasa. Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sio na kitu gani hivi? Unagombana sio na kondakta wako na dereva wako, utokee hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Okay. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu. Unajua kwenye vitu ambavyo siko umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua. Sawa. Ndio. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao. Latra, niko kiganjani. Latra. Na mama anasema hivi. Kazi iendelee. Usimamia usalama. Usajili wa hudumu. We, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.